Mambo ni matatu. Uende kwa wazazi wangu. Tulia tu hapo. Tulia. Guys, simeke ina password. Uniweke pete. Mimi ni kwa bibi yangu. Unaona mama Fei? Mama Fei ndiye bibi yangu. Watu waja. Wewe ni mtu wa chaji. Ukienda kuchukua wasichana wa kanisa huko unajua. Kwani alinipata? Kwani ulinipata? Kwani ulinipata nikiwa wandemoshi mama? Kwani ulinipata nikiwa wandemoshi mama? Kwani aniharibia? Na mama Fei unaharibia. Aive vile nilikupigia simu, nilikuambia upigie Eva ndio nijue chenye kinaendelea kati yake na bwana yangu. Umefanya vizuri umemuita. Okay, sasa. Asante. Na nikuulize, nini ninaendelea kati kati yako na bwana yangu? Okay. Vile iko mam, na kuheshimu sana. Najua ni, imefika mahali nikaona sifai ku, yani wewe kwa mambo mingi sitaki kukuingiza. Vile iko Willy tulipatana na yeye 2019. Akakuja akaniambia mimi nilikuwa naolewa, kuna mzee tulikuwa tunakaa na yeye, wachache alikuwa anioe. Saka kama akaniambia Vero bandala ya ufuate huyu mtu na nina nguvu na bibi yangu anitoshelesi kwa kitanda na vitu mingi haifanyiki, mi wacha ni kuchukue ni kutunze bandala ya uende mbali sababu haki na kukufianga. Nikamuuliza sasa na bibi yako atasema aje? Akaniambia hiyo ya bibi ina shinda na hata harusi tutafanya, na kwa wazazi tutafika, na kila kitu tutafanya. So usijali mambo ya bibi, ni mimi kichwa, ni mimi nafaa kontrol hiyo nini mambo. Kwa hivyo wewe usiogope. Unajua sasa nikamuuliza kama mnaweza solve hizo mashida zenu. Akaniambia amejaribu, amekuitia kila mtu msobu umekataa. So hiyo ndio ilifanya nimkubali. Akaniambia badala ya nitoke nje niende nioe nioe huko nje ama nikuja na magonjwa na nini na nini na nakutama mingi, wewe tu nikubali nikuwe bwana wako na hakuna kitu yenye utakosa. Okay, na nikuulize. Okay, wewe ni msichana mlembo. Kwa nini ulikubali na unajua kona bibi? Mimi nilikubali kulingana na vile aliniambia. Hata kusema kweli, hata ungekuwa ni wewe ungeingia box. Unaona? Sababu aliniambia ni kama hata saa zingine unakaa ukimwambia hata ukisikia kuoa wewe una shinda. Unaona? Sasa mimi nikafikiria wewe unajua nini? Unajua kila kitu. Lakini aliambia nisikuonyeshe, yani nikae ni kama nakudharau. Unaona? Si unanionanga kwa sina kusalimianga? Mimi sinanga mambo mingi. Sasa sikatai. Lakini bona uliona tu haribu boma yangu tu kusema. Mimi sikuharibu. Hebu nielewe mama Fei, mimi sikuharibu boma yako. Mimi sikuharibu. Bwanako ndi aliharibu. Alikuja akaniambia na akaniambia hata ataongea na pasi. Unaona? Akaniambia ataongea na pasi, tuende home, alipe mahari, anioe. Wewe una nini? Hauna shinda. Umesema tu vizuri hapa. Kuna chali alikuwa anataka kukuoa. Mlikuwa mmepanga kuoana. Mbona ukamwacha ukakuja kwa bwana yangu? Unajua sasa unaelewa hata wewe mambo ya mapenzi. Unaona? Inaweza kuwa uwezi jua kwa nini nilikataa yule mwanaume nikafuata huyu. Nilikuwa hata naumia huyo wako. Nilikuwa namhurumia tu. Na si ulikuwa na wako veo. Huyo wangu sikuwa nampenda sana, lakini vile niliona huyo wako, niliona akiwa mzee at least anaweza weka mtu maisha mazuri. Kwa hivyo ulipenda bwana yangu? Alinipenda nikampenda. Unaweza penda bwana mwenye unajua ako na watoto, ako na bibi, na unajua tu vizuri. Chatu mnaenda kwa bibi. Na kwanza acha nikwambie mama, vile aliniambia kabisa, aliniambia hata vile tukishikana hatutamaliza miezi ngapi, tatu kama uko. Aliniambia kwanza hata amepanga muachane. Sasa tungeachana aje? Si unajua kuna ile kesho niko ya iko ya Sunday. Anaodeniwa na unajua vizuri, si unakujanga kwa hiyo najua. Na bona anakuambia tunaachana tuna. Sasa hiyo sana, hiyo ndio ilifanya hata asikuache. Sababu hapo anataka unaona sijui yeye, sijui yule ni nani, haraka aje, sijui nini. Sasa alikuwa anataka hiyo at least ukae kwa mkono wa kulia,
na mimi nikae wakus, yani wakusoto yani chini ya maji. Okay, chini ya maji aje na unajua aezi oa bibi wawili. Aezi oa aje, nani alikuambia? Kikanisa aezi oa bibi wawili. Aezi aje, sio lazima angae kwa hiyo church ndio anioe. Sisi tulikuwa so, kumeamua hata kutoka hiyo church. Mlikuwa mmepanga sasa niache mwende kwa church. Una shida na mimi sina shida na wewe mama Fei na kuheshimu, lakini acha nikuulize mama Fei kusema tu kweli. Nataka uniambie huyu ni nani. Mero tukisema ni wivu uko nayo kwa mama Fei tunaweza kosea. Mimi sina wivu na mama Fei. Huyu ni nani? Nataka tu kujua. Huyu ni nani mama Fei? Huyu ni nani? Huyu ni Steve? Huyu ni baba Steve? Huyu ni mama Steve? Yaani mimi, mume wako na mtoto wetu. Unaelewa? Mlikuwa wapi? Tulikuwa Nakuru. Eh? Tulikuwa Nakuru mama Fei. Acha nikuulize eh. May date 15 mlikuwa muende wapi? Si mlikuwa muende Mombasa? Tulikuwa tumepanga kwenda Mombasa. Mlikuwa mmepanga kwenda Mombasa. Uh-huh. Si Alikanso? Uh-huh. Alikanso kwa nini? Si kujua. Alikanso kwa sababu nilikuwa na nilikuwa nahitaji 50,000 na ikabindi afanye aje? Akanso alete hiyo 50,000 kwangu. Unaona? Hebu nikuulize swali lingine mami. Mko na plot? Kuna ploti umeachia kwani? Mm, unataka ploti ya yeah? Kia? Kuna ploti umeachiwa? Niko nayo. Unataka kuuza ama? Yeah? Unataka kuiuza na yeye ama? Kwani hiyo yote nimeijulia wapi? Hayo yote unataka kuniambia nilikuja nikiwa upepo nikalandi kwa nyumba yenu kwa bendi yenu nikazikiza hizo mambo zote ama nikajua? Unataka kuuza ploti yake? Sisi hatuna mimi sina shinda. Mimi ile kitu nataka Steven ununue plot. Ajengewe, naona? Sasa hata, siyo ploti ni ya kama ploti yendi ya nilu. Kuroti mimi ndiyo niliachiwa na wazazi wangu. Uh-huh. Sasa mama Fei, uh-huh. Nimejua aje mkona ploti. Nimejua aje shwani. Hmm? Nimejua aje. Okay. Uyu mtoi hii akona miaka ngapi? Acha nikuulize, akona miaka ime. Acha nikuulize. Hizi meseji sempesa ile siku yenye tulikuja kwako. Yes mam, kuna message yenye venye tulikuwa hapo kwa duka. Hebu nikuulize. Mzee wako alimtumia 20,000 hata aziko mbali. School fee na kalipa rent ya 10k. Alikuwa kalimtumia 10,000 na kuna zingine za 20,000. Uh-huh. That hiyo si kwani yeye ni father ama ni pastor anisaidie. Hiyo kuna pesa tulikuwa tumeweka mahali 50k. Imagine. I think ndio alichukua na mimi sikujua. Hata sijui kama haiko. Bwanako anaitwa Williams Karanja. Eh. Uh-huh. Juu tuliniliona hizi message tu ni zake. Ndiye huyo. Namba ni yake. Sasa mama Fei, sababu wewe ni innocent, tutafanya hivi. Eh? Yeah? Uyo bwanako, acha niseme bando mimi naweza rundi soko. Si unaelewa? Si unajua? Mimi soko nitarundi, lakini wewe itakuwa vigumu sana kurundi soko. Unaona? Sasa nitakuachia huyo mwanaume, lakini mwambie nataka plot ya mtoi, nataka school fee, asimamie bills zote. Kutoka hapo simtaki. Niulize Vero. Atunze tu mtoto. Na kila kitu. Mm. Na mtoto, unaona? Hii gari ya shule, hii transport. Sijui nini, abaiye mtoi gari. Kwani mumu unaona na pesa kiasi gani? Abaiye mtoi gari. Mimi, mali yenye tuko nayo, mimi ndio nimetafuta. Iyo protein unasikia ni yangu si yake. Oh, so mimi sasa hapo hiyo ni yenu na yeye atashughulikia mtoto juu kama mtoto ni wake mimi sina shida. Ni wake mami sasa anashughulikia lakini pesa yangu hiyo nayo siwezi. Usinjali mimi nikikuona mtajua vile mtafanya Steve akuwa anapelekwa shule na hizo vitu zote Vero unaitisha. Kwani mwanaume anafanya kazi gani? Unajua nini? Nilikuwa na kabla tupatane. Nilikuwa na job ilikuwa na salary poa. Vile sasa vile tulishikana nini nika ball nikazaa nikwa maternity leave akaniambia sasa kabla nirundi nikamwambia sasa nataka kurundi nini job nikamwambia sasa wewe tutafute mfanyikazi mwenye atakaa mtu aliniambia mama Steve kuna haja ya ujitese sababu nina uwezo nitakusimamia kila kitu wewe usirundi nini usirundi job nitakusimamia. Mimi na mimi ni nani? Nani ataki stare? Nani ataki kukaa stare?
Ukukika kwa nyumba ukipata. Eh, hapo sasa na njivijani nikisikia kwenda out 20k. Kama ulikuwa unapatiwa kila kitu, mbona basi ukuje uhuni? Sasa imefika mahali hizi miezi nne ziko hapa nyuma. Huyo mwanaume amebadilika kubadilika, yani amenionyesha kivumbi. So tuseme if kama angebadilika, si tungeendelea, tungekuwa sasa hivi tungekuwa tunapangia msichana. Na hiyo harusi pia. Na hiyo harusi pia. Mimi nikisema ni wivu uko nayo kwa mama Fei naweza kosea. Mimi wivu mama Fei wivu ya nini? Ako na bwana, ako na duka, ako na ploti. Eh? Mimi ile salari nilikuwa na ile yani salari yangu. Hiyo yeah? Hiyo ni hiyo wakati. Eh? My friend. Ndiyo maana hata hiyo mjengo haiendelei pesa, ewe ndiye analeteanga pesa yote. Kusema tu kweli. Nilimtrustia kila kitu. Pesa nakulanga. Sina kwenye umeona kama kuna pesa zako kwenye place zinaenda ama kuna pesa umekuwa ukimiss. Ni pesa mingi sana sipatangi na sijui zinaendanga wapi. So mimi nilikuwa najua ziko kwa bank. Juu tulikuwa tume agree tuendelee kujenga hiyo plot. Juu imefika second floor. Oni print ni plot ya rentals. Sasa kama hajai kuambia mami, ni mimi nakulanga hizo pesa. Na wengine unasikia wengine anafikiria wewe. Unajua mbinguni. Eh? Unajua Mungu wako. Mbinguni ni mbinguni nakwambia huko ni mimi nitakuwa nawasavia. Hey. Unajua utakuja kulipa siku moja. Kulipa aje? Nilipa nini? Unajua yenye napitia sasa utakuja kupitia. Unapitia nini? Mimi ile napitia ni kubwa, unajua ni, unajua siku nyingine imefanyika kitu sijawahi fanyika. Mimi nimefungiwa nyumba, the whole me nikafungiwa nyumba, nimefungiwa nyumba, kufungiwa nyumba na na mto, imagine mtoto wa mke asubuhi eti landlord anavisha mlango tutoke, mtoto hajakunywa chai, mtoto mwenye amesoile maisha ya juu. Steve wangu, acha kulia. Unajua utakuja kulipa siku. Kulipa aje? Nani anasema analipa? Wacha nikuambie kitu moja msichana. Ile maombi naombanga siku moja itakuja kukulipa. Hata shetani anaombanga. Fi, mama nani? Vero. Unajua? Hebu chiki kwa kiatu ya mama Fi. Hata yeye ajiweke kiatu. Una kiatu namba? Oh God, sio hivyo aki. Unaweza furahia pia wewe ukifanywa hivyo. Venye unamtenda. Penye unafanya unaweza furahia ukifanywa hivyo. Sasa kama hapo awesi hizo maneno si, kwani nitafanya nini? Si nitasaidia bwanake. Bwanake ni alikwambia hivyo, yeye maybe hata hajasema hivyo. Maybe unajua mwanaume anaweza fanya, anaweza sema anything kujitetea kutoka chenye anataka. Sijali. So unataka nini? Mimi nataka waende wakae na bwanake. So utaki bwanake wasungumze. After kuharibia ndoa sasa ndio utaki. Hata simtaki. Umemharibia ndoa yake, umezaa na bwanake, sasa hivi ndio umesema utaki. Hata simtaki. Na nikikwambia nimekuachia juu hata sasa hivi tu. Huyo tena mimi. Ile kile kitu nataka ni mtoto na kila kitu ishughulikiwe. Huyo simtaki. Huyo. Naweza umizo hata na hiyo machozi yao. Kiroko dayo tias. Aki Vero. Nitakuachia tu Mungu. Kwani mimi ni wa nani? Shetani alishindwa na mimi ni wa Mungu. Unaendanga kanisa? Ah. Si nilisikia mnaendanga kanisa moja? Moja. Pale kwa kiti ya mbele, pale kwa karibu na pasi. Mimi nasabia. Unajua venye mlikuwa na mzee wake, ulimwambia hiyo donation utakuwa msijui isaidia. Mama Fei nataka akae mkono wa kulia na akae wa kushoto. Sitaki kuvuruga mambo. Lakini acha akae. Acha akae. Venye anaongea. Acha akae. Unaona vile anaongea? Siku moja utakuja kulipa hii machozi nalia. Nilipe aje. Nitalipa aje. Unanipitishia utapitia. Mimi ama mume wako, wanajua bwana wako. Unajua Fei, what goes around comes around. Siku moja hata utajipata tu hapo. Nikae aje. Mimi nasema ngusu furahia. Nikae aje.
Uyu tu uyu uyu ame mimi nafikiria hata alijua hii kitu. Sijui kwa nini nini sijui nini. Niulize, umekuwa pamoja na mzee wake for more than 4 years. 4 years. Izo miaka zote nimekuwa naye. Hukupata hata siku hata moja uende upate mama Fei. Acha nikuulize ujue hata huyu mzee amelala class huyo bwanake anampelekanga church na gari akisa mdrop. Anarundi tena. Kwani anarundianga nani? Na gari ya nani? Eti ya nani? Unajuanga hiyo gari ni yangu. Zile makeup zile makeup ziko pale pale ndani ni za nani? Unapata hata makeup. Kwa Veroko na aja na pesa zao. Si hatari. Nani? Umewaisikia mtu wenye pesa utaenda uchune. Pesa utoka kwa wanaume. Wanawake utengeneza pesa wanaume wanaleta. Shika simu tu. Nenda tu, please. Nini sasa? Naitwa Mama Stiva. Haina shida, ni sawa. Haina shida, mami. Okay, bye. Love that you show me. Yes, that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny.